Mungu, Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Jumamosi ya baraka hii ambayo ametupa tena neema ya kujifunza. Na mimi nichukue nafasi hii kukualika ndugu yangu, karibu tujifunze. Karibu tusaidiwe tena na Mungu kwenye siku yetu nzuri ya Jumamosi ya baraka ambayo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Na leo natamani tujifunze somo la baraka kabisa ambalo naamini kwa neema ya Mungu linaenda kuyasaidia maisha yetu. Nafasi ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kuyasaidia maisha ya mtu aliyookoka. Na nafasi ya nguvu za Mungu kwenye kuyasaidia maisha yako wewe mtu ambaye unamwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Before hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu hapo alafu tuendelee. Roho Mtakatifu, asante. Tunakusihi Bwana ukalibariki neno lako, likawe na matokeo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Wow, karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Tujifunze hapa na Mungu akayasaidie sana maisha yetu. Nafasi ya nguvu za Mungu. Kitabu kile cha Zaburi 104, 105 mstari wake wa 4. Zaburi 105 na mstari wake mzuri kabisa ule wa 4. Nataka tusome hapa. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hiyo ni Zaburi 105 na ule mstari wake wa 4. Alafu tusome tena na kitabu cha Matendo ya Mitume, na ile andiko nadhani umewahi kulisikia. Kama umewahi kuhudhuria semina yote ya Roho Mtakatifu, ili andiko basi uliwahi kulisikia mahali hapo. Nami natamani kusomea tena hapa, Mungu akatusaidie tena kupitia neno lake hili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa 8. Lakini mtapokea nguvu juu yenu akisha mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Natamani tuishie hapo. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu nikusomee mstari wake mzuri wa 4. Hiyo Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema maneno mazuri. Hapa ni Yesu alipokuwa kwenye mara ya mwisho pale na watumishi wake, wanafunzi wake. Akawaambia, Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu. Hii habari ndo anawaambia hapa chini, hii ahadi itakapoajilia, ambacho mtakipata cha kwanza, mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtapokea nguvu. Na Paulo anaandika tena kwenye Wakorinto, anasema wala hatukupokea roho ya hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tulipokea roho ya nguvu. Yaani yako maandiko mengi ambayo yanadhihirisha lengo la Mungu tuwe watu ambao tunaishi tukiwa na nguvu zake, au tukiwa watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami natamani kuonyesha kidogo kaufunuo kwenye eneo la nguvu za Mungu. Watu wengi huwa tukisikia nguvu za Mungu, yani ukisikia tu nguvu za Mungu, cha kwanza unawaza upo madhabahuni, alafu unatoa pepo, unakemea pepo, unafukuza mapepo kwa watu. Unawaza tu cha kwanza umeshika maiki, alafu unahubiri pale. Ukisikia tu nguvu za Mungu unawaza tu cha kwanza nizunguke mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Bwana Yesu anawaambia mitume kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba primary lengo la kuwa na nguvu za Mungu au kupokea nguvu za Mungu baada ya Roho Mtakatifu kukaa juu ya mtu ni kwa ajili ya yule mtu akawe mshuhudiaji. Lakini natamani kuonyeshe pia kitu hapo. Biblia inaposema mtakuwa mashahidi wangu, hamaanishi tu kwenye eneo la kushuhudia kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuwa mashahidi wa Yesu kwenye almost kila eneo la maisha yetu, kila eneo ambalo linamhusisha Yesu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuwa mashahidi wa Yesu kwenye kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Yesu nature yake ni utakatifu. Kwa hiyo tunapoishi maisha matakatifu na watu wakatuona, basi tumekuwa kielelezo kwamba inawezekana ukawa ni kijana ambaye uko katika rika la Gen Z, lakini bado unaweza ukaishi maisha matakatifu. Pale unakuwa shahidi kwenye eneo la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukawa shahidi kwenye eneo la uchumi. Ukawa ni kijana umeokoka, unampenda Yesu, umemaanisha kukataa dhambi, umekataa kabisa dhambi, lakini kwenye eneo la uchumi umefanikiwa kiasi kwamba ni mfano kwa watu wengine kutoka kwao. Hata ambao hawajaokoka wanaiga kwako. Wakikuona tu hivi unakuwa shahidi, wanasema hapana, ukiokoka unafanikiwa. Oneni ule kaka alivyookoka, oneni ule dada alivyookoka, maisha yake yalivyobadilika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa shahidi wa Yesu hata kwenye nafasi za maongozi ya kitaifa. Unakuwa pale waziri na umeokoka, pale unamwakilisha Yesu, kwamba Yesu anaweza kukupa nguvu ya kibali ukakubalika na watu. Na haiwezekani kweli uwe unagombea uongozi, unampenda Yesu, unakataa dhambi, alafu unagombea, unashindanishwa na mpagani amejaa mapepo, amejaa zinaa, amejaa uganga, kabla tu hajaja kwenye kampeni ameenda kwa waganga, amepuliziwa madawa ya kienyeji, alafu uje akushinde. Haiwezekani. Yaani lazima uonyeshe kwamba mimi niliye na Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusaidie kijana mwenzangu, tunapozungumzia nguvu za Mungu, hatuzungumzii tuwe nazo tusimame wote madhabahuni. In fact, hatutaweza wote kusimama madhabahuni, hatutaweza wote kuzunguka mitaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukawa na rafiki yako, yeye ana mzigo, hata mkipanda tu daladala hivi anakwambia ngoja niongee na konda hapa, tupush kidogo hapa, tuhubiri Injili, lakini wewe usikia hata msukumo. Na sio kwamba umeasi imani, unampenda tu Yesu vizuri. Sio kwamba uombi, unaomba, unafunga, lakini mzigo upo pale. Lakini ukisikia tu kuna mtu yuko chuoni pale alafu ni winga, unasema safi kabisa, huyu kijana safi, anaelewa anachokifanya. Wewe ni mfanyabiashara, acha kabisa kugombania madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tafuta nguvu za Mungu, nenda katikise soko. Yaani nenda kaeke na wewe duka lako pale pale Kariakoo, ambapo anasema maduka yameshakuwa mengi. Kafungue la kwako pale, alafu wale wanaotumia misukule pale, wewe unauza. Wao hajauza chochote, unamaliza, wanakuangalia tu hivi. Waonyesha yani kwamba nikiwa na Mungu siwezi nikastago eneo la biashara. Hapo umekuwa shahidi wa Yesu, kwamba yeyote aliye na Yesu ndani yake akifanya biashara anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia tunasema ni muhimu sana kuwa na nguvu za Mungu, ni kwa sababu nguvu za Mungu haziathiri tu kwenye eneo la utumishi. Na hata pia tukizungumzia utumishi, kuna utumishi wa madhabahuni na utumishi ambao sio wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wote ni watumishi wa Mungu aliye hai. Wote ni watumishi, mnaipiga kazi ya Mungu. Lakini leo hii ndo tuna kizazi ambacho kusema ukweli ni cha ajabu. Leo hii ukisikia tu labda pastor fulani anagombea ubunge, utasikia tu watu wanasema ameanza kuiacha Injili. Sasa mimi huwa nakaaga nafikiria, tujaribu kuwaza sisi majenzi tunataka tufanye jambo kubwa, tunataka tuishtue Tanzania, tushtue mizimu ya Tanzania. Tunataka tuandae ibada ya maombi, usiku wa maombi. Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Tunataka tuufanyie uwanja wa Taifa. Ukiangalia kule juu kote kwenye uongozi wamekaa wapagani. Na kabisa wote ili wakae kwenye zile siti zao wamepuliziwa midawa. Wameenda kwa waganga kusindikwa, wameenda kwa waganga huko. Wamechukua mizimu huko, ndio inawasaidia kupata position zile. Alafu sisi tunaenda tunawaambia tunahitaji uwanja ili tukapige maombi. Tukija kupiga maombi pale tunatikisa mambo yao. Kwa sababu tunajua tu, kwa sababu ni uwanja wa Taifa ule na ni jambo kubwa. Utatokea tu ufunuo, tuliombea taifa. Tukiombea tu taifa, wao cha moto wanakipata. Kwa lazima tu hapo mlolongo wa kupata uwanja wa Taifa tutatokwa na jasho. Tutanyooshwa kisawa sawa. Lakini jaribu kuwaza, waziri wa miundombinu angekuwa ameokoka, linanena kwa lugha, linaabudu kanisani kwenu hapo, alafu nyewe mnahitaji uwanja wa Taifa. Ni barua moja tu, baada ya siku 2-3 mshapokea majibu. Lakini sisi hatuwazi huko. Hatuwazi huko. Nikawa naongea na watu fulani this week, nikawaambia moja kati ya tatizo tulilonalo watu tuliookoka ni kwamba hatujui tumeumbwa kuja kufanya nini duniani. Hatujui nafasi yetu. Mungu anamuumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo. Ngoja nikusomee. Kwenye kitabu cha Mwanzo anampa primary lengo la kumleta duniani. Anamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 28 pale. Ngoja nikusomee maneno matakatifu haya ya Bwana Yesu. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 nisikilize kwa makini. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Noti hilo la kwanza, na kuitiisha. Alafu cha pili, mkatawale. Mungu ametuumba tuje kutawala, lakini watu waliokoka wanapenda kutawaliwa. Wanapenda kutawaliwa. Sasa kama wewe hutaki kuwa kiongozi, sinamaanisha umezoea kutawaliwa.
Umezoea kuamuliwa mambo. Umezoea kuwa mtumwa, yani kuna karoka utumwa kana kuendesha ndani. Na kwa nini mtu anatumikishwa? Ni kwa sababu hana nguvu. Hakuna mtu mwenye nguvu ambaye atatumikishwa. Nakwambia, na mojawapo ya nguvu ni nguvu ya eneo la ufahamu. Ukiwa na huu ufahamu huwezi ukatawaliwa. Huwezi ukawa ni mfalme. Wewe uliumbwa uje kuwa mfalme, lakini huwezi ukaishi maisha ya utumwa wakati umeumbwa kuja kuwa mfalme. Kama utapona kwanza eneo la ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nakumbuka mwanzoni kabisa kipindi ambacho nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa Dodoma Sekondari, niliwahi kuwa nawafundisha somo siku moja, alafu nikaongea statement moja, nikawaambia moja kati ya tatizo ambalo tunalo sisi, tunawaza karibu. Ni watu tuliookoka lakini tunawaza karibu, ambao tuna roho ya mafunuo lakini tunawaza karibu. Yaani hata ukimchukua mlokole hapa, tuna walokole wa ajabu, tuna majenzi wa ajabu, tuna watu wananena kwa lugha lakini bado vichwa vyao vina mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado hawajajua kweli. Kweli ndio inayokuweka huru. Kunena kwa lugha hakukuweki huru peke yake. Unatakiwa uwe unanena lakini katika kweli. Kwa sababu gani? Unavyonena kwa lugha, kama hujui kunena kwa lugha kunapaswa kukujenga. Utanena kwa lugha utamaliza na hujajenga chochote. Kwa sababu Mungu atafanya vitu kwenye maisha ya mtu according to the level of understanding aliyokuwa nayo mtu. Yaani uelewa wako, maarifa yako ambayo unayo kuhusiana na kitu chochote cha kimungu ndio kitaamua mipaka. Kwa mfano, kuna watu leo hii wanasema tangu niokoke mambo yangu ndio yanaenda vibaya. Tangu niokoke mambo yangu ndio yamekuwa magumu. Tangu niokoke mambo yangu ndio yameyumba kabisa. Ni kwa sababu huyo mtu hajui kuokoka ni nini. Yeye anadhani kuokoka ni kusema Bwana Yesu nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee Bwana, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuokoka sio hivyo. Kuokoka ni badiliko. Mtu aliyookoka amebadilika kila eneo la maisha yake. Ukiwa na huo ufahamu, hauwezi ukaona mambo yako yanaenda vibaya, kwa sababu automatically unajua kabisa kuwa mimi nimeokoka, mambo yangu yanapaswa kwenda vizuri zaidi ya jana. Kwa hiyo ukikuta umeokoka lakini unaona vitu vyako haviendi tofauti, cha kwanza nenda kadiri na mindset yako. Mindset yako inasema kuokoka ni nini? Kwa sababu mtu anajua kuokoka ni kubadilishwa dini. Ndio maana mtu unamshuhudia anasema usinibadilishe dini yangu. Ni walokole mnataka kunibadilisha dini yangu. Kuokoka sio kubadilishwa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe. Kuokoka ni kupelekwa kwenye uhuru, kupelekwa kwenye ukweli, kuifahamu kweli, yani mlango wa kukutana na kweli. Yesu, tunapookoka tunampokea Yesu ambaye Yesu amesema kwenye Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, alafu anasema kweli na uzima. Kwa hiyo unapompokea Yesu kwenye maisha yako, umepokea njia. Kama unafanya biashara, ni njia kukupeleka kwenye kufanikiwa kwenye biashara. Kama ni eneo la afya, ni njia kupeleka kwenye uzima wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Alafu huyo njia anasema yeye ni kweli. Kwa hiyo akija kwako unapompokea Yesu, anakufunulia kweli kwenye kila eneo la maisha. Uweze ukaijua kweli ya biashara, alafu ukasema tangu nimpokee Yesu biashara yangu ndio imeshuka chini. Hamna. Tatizo ni wewe umekubali kutumiwa na shetani wewe mwenyewe. Maana yake Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiona tu tangu niokoke ndio mambo yangu yameharibika kabisa, usizani ataenda sawa, yataharibika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe. Kwa hiyo sasa sisi tuna watu wengi ambao wanafanya mambo ya ibadani. Yaani mambo ya ibadani wanafanya. Mambo ya ibadani kama yapi? Wanaomba. Ibadani sisi tunaomba, nao wanaomba. Ibadani sisi wananena kwa lugha, naye ananena. Ibadani wanasifu, naye anasifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hajawahi kutafuta kweli. Kwa nini anafanya vitu vyote vile? Kwa nini anavitafuta vitu vyote vile? Yaani kwa nini avifanye? Kwa nini niombe sana? Ukiwa na hiyo kweli uweze ukasema, yaani brother Masao, kusema ukweli hamu yangu ya maombi imepotea. Ukijua kwa nini tunaomba. Kwa sababu gani? Sisi hatuombi kwa sababu tuna hamu ya kuomba. Sisi hatusomi neno. Brother Masao, mimi sisomi neno kwa sababu sina hamu. Yaani kishika Biblia ndo sijisikii kabisa, yani sijisikii. Yaani bora yani ni bora nikalala, ni bora nisome vitabu vya story kuliko nikasoma neno. Wewe hujui kwa nini sisi tunasoma neno. Kwa nini hujui kwa nini mtu aliokoka ni lazima asome neno?
Ukijua hivyo, hakuna mtu atakulazimisha soma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Na hivi vitu vinakuwa sisi hatuvijui. Watu wengi tuliookoka sisi tunawaza hapa karibu tu. Karibu tu, labda nisikulaumu. Inawezekana hata ulipokea injili kwa namna gani, na baada ya kupokea injili nini kilifuata. Kwa sababu mimi najua kabisa Mungu akitaka kukusaidia, unapookoka, cha pili kinachofuata anakukutanisha na mtumishi wake atakaye kufundisha sana, alafu anakufundisha kweli. According to Yeremia 3:15 anasema, mimi nitawapa wachungaji walioupendeza moyo wangu, watakao walisha sio kwa chakula, sio kwa nyama, watawalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa Mungu akitaka kukusaidia, anakuletea mtu aliyemjaza maarifa na ufahamu, ambao ukimsikiliza tu hivi ndio ile unasikia anakulaza kwenye malisho ya majani mabichi, mtu ambaye muda wote anakupa chakula kitamu kinachowasaidia maisha yako. Kwa hiyo leo tuna watu ambao wameokoka, lakini wanawaza vitu karibu tu hapa. Yaani sisi tumeokoka, tunene kwa lugha, tukishanena kwa lugha twende mbinguni. Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie, mimi nimewahi kukutana na watu ambao ukisema labda uliokoka upasi kuwa maskini, anasema oho, na Masao naye ameanza kupindisha injili, Masao naye ameanza kuhubiri mafanikio. Lakini ukweli uko hivi, baada ya wewe kunena kwa lugha, kunena kwa lugha zakata pakata kabalagadagada, unahitaji kuvaa. Huwezi kwenda Kariakoo pale ukaingia kwenye duka la Muhindi alafu ukachagua suti, baada ya kuchagua suti ukaanza mando sapakata kabaya lezunda katuska bragida ezali kaparatelia, nipe suti yangu. Wewe kama ujikuti hospitali wanakupima akili, basi utajikuta Isanga huko. Isanga ni Dodoma. Utajikuta Segerea mle. Umetulia kwanza, wamekupooza, amekwambia tulia kwanza, alafu utatujibu maswali yetu vizuri. Umeshachezea bakora za kukutosha. Umeshabadilishwa jina, muda huo uitwi mtumishi. Muda huo uitwi mpendwa ndugu yangu, muda huo unaitwa mwizi. Kama ukijikuta hospitali uitwi tena mpendwa, unaitwa mtu mwenye matatizo ya akili. Kwa sababu kuna sehemu haya maisha hautatui vitu vyako kwa kunena kwa lugha. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa. Alikuwa anaenda nchi ya Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaenda kule kwa ajili ya huduma, nadhani ni issue za mahafali na nini. Walikuwa na mahafali kule, kwa hiyo akawa anaenda. Sasa alipofika kwenye mpaka wa Kongo, mahafali ya chuo cha Biblia Kongo kule. Alipofika kwenye mpaka wa Kongo akazuiliwa. Wale maaskari wa pale wakamzuia na ana upako. Na yuko na wenzake wana upako, ana kanisa la watu, maelfu ya watu. Akazuiliwa pale mpakani, wakamwambia hatukuruhusu kuingia huko, tuonyeshe passport. Akajielezea pale, wakamgomea. Yeye ni Mtanzania lakini anaishi Rwanda. Wakamgomea. Akarudi na watu wake walikuwa pale ni wazungu, nao wanaenda kwenye hiyo mahafali. Akarudi, alipokuwa njiani akamkumbuka rafiki yake mmoja ambaye ni kiongozi. Nisikize kwa makini utanielewa tu. Rafiki yake ambaye ni kiongozi akampigia simu. Tumfanye wewe rafiki yake, anaitwa David Masao. Akamwambia, David Masao rafiki yangu, nimefika mpakani hapa, nilikuwa naenda kwenye ile mahafali ambayo labda tulizungumza labda alizungumza na David Masao usiku wa jana, ile ambayo tulizungumza usiku wa jana. Sasa nimefika pale, kidogo imekuwa changamoto kuingia kwa sababu hatuna passport. Hatuna passport. Alijua ni tukio la haraka, tunaingia pale saa 4, napiga mahafali saa 8 narudi zangu. Wakamgomea siku hiyo. Sasa David Masao akamwambia yule mtumishi, mimi kusema ukweli hapa ni ngumu kukusaidia. Anaweza kukusaidia hapo ni waziri wa uhamiaji. Huyo anadili na mambo ya uhamiaji na nini. Huyo anaweza akakusaidia. Au akamwambia, nimekumbuka nina namba ya ambassador wa Kongo, wanaitwa ubalozi. Namba ya balozi wa Kongo ambaye anaishi Rwanda. Kwa hiyo yule mtumishi akamwambia, naomba nisaidie. Akaichukua ile namba, akampigia yule balozi, akamwambia, balozi samahani, na changamoto hapa ya issue ya uhamiaji, nilikuwa ninaenda Kongo kwenye mahafali 1 2 3, ngafika mpakani, mambo yakawa magumu pale. Akamwambia, kesho saa 1 njoo ofisini. Kwa hiyo saa 1 akawahi,
akafika ofisini pale mapema kabisa, kabla ya saa 1 kasoro dakika kadhaa pale hivi akafika, akawa amsubiria getini pale. Alivyokuja alikuwa ana huyo ambassador wa Kongo alikuwa ana appointment yoyote siku hiyo, alikuja tu kwa ajili ya mtumishi. Kwa hiyo akakutana pale. Walipokutana akamuuliza, ulikuwa unaenda kule kufanya nini na wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni pastor wa kanisa fulani, nilikuwa naenda kule kwa ajili ya mahafali ya chuo kilichopo kule. Yule akamwambia, wamekuzuia nini, kilitokea? Akasema, nimefika pale wakawa wananiambia nitoe rushwa kiasi fulani kwa kila mtu mmoja na nini. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nikakataa kutoa rushwa. Akamwambia, wamekufanyia hivyo? Akasema, na hiyo mahafali inafanyika saa ngapi? Akasema inafanyika saa 4 na muda huo ni saa 1 inaelekea saa 2. Akasema, mkitoka hapa na gari yenu kutokana na foleni barabarani hamwezi kufika. Akamwambia, subirini dakika chache hapa. Wakasubiria, yule balozi akawaletea visa wote. Alafu walipokuwa wanataka kulipa akawaambia, hapana, msilipe. Wakapewa visa wote. Alafu cha ajabu zaidi akawaambia, saa hizi mtachelewa nikiwaacha muende. Akachukua gari yake ya ubalozi yenye bendera ya Kongo, akampakiza yule mtumishi, akampa na sekretari wake, akamwambia hakikisha wanafika kwenye eneo la tukio hao watu wawaishe. Kwa hiyo ikachukuliwa scout, ikapita barabarani na king'ora, watu wote wanapisha. Inafika mpakani pale, wale maaskari waliomzuia wanapiga saluti. Anashuka yule pasta ambaye walimzuia jana asiingie. Wamempigia hadi saluti, wote wakaanza kutetemeka. Tulikuwa tunamzuia mtu ambaye hatumjui. Kusema ukweli, yule pasta hana position yoyote kwenye serikali ya Kongo. Lakini kwa sababu yule balozi alikuwa ni mtu aliyookoka, anamjua Mungu, akamsaidia yule mtumishi. Unaweza wasifiwe sana. Kuna vitu vingi unaweza ukasago. Mimi tu kwa mfano pale chuoni kwangu nilikuwa nashughulikia issue ya venue. Naenda nafuatilia, naambiwa nenda kwa huyu. Kila anayemfuata hajaokoka, alizingatia jambo langu venue ya kufanya ibada. Kila mtu ananijibu tu ovyo, anajibu anavyojisikia, kwa sababu hakuna aliyeokoka. Hakuna mwenye mzigo na kazi ya Mungu. Kwa hiyo kungekuwa na mtu ambaye Mungu amempa nguvu, amempaka mafuta ya kibali, akapata nafasi, akapewa position ya uongozi pale, tukiwa na mambo yetu yanayohusu uongozi, tukifika tukaanza tu Bwana Yesu asifiwe, tushapata msaada. Sio kwamba tunapeana msaada kwa kupendeleana, no. Hakuna mcheza kwao utunzwa. Ndio maana hao ambao hawamjui Mungu huko, wewe ukienda sio wa kwao, cha moto unakiona. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinatusaidia kwenye maeneo yote. Tunatakiwa tuwe hospitalini na na madaktari kule ambao wana nguvu za Mungu, ambao ukija mtu mwanamke anajifungua mtoto atoki, hawakimbili kukuambia ufanyiwe operation. Wanabandika mkono, mtoto anachomoka. Tunatakiwa tuwe na mainjinia ambao wakipewa mradi wa serikali wanaufanya kwa uaminifu. Hawaibi pesa zile, hawadanganyi. Wao wameokoka kule. Tutakuwa mashahidi kwamba watu watasema, jamani, watu waliookoka ni waaminifu. Watu waliookoka wakikutibia mpaka wewe mwenyewe unajisikia kutamani kuumwa tena ili wakutibie. Unaweza asipe sana. Kwa sababu mtu anakutibu kwa upendo, anakutibu hizi. Unakuta jitu lina mafunuo limekaa hospitali pale. Wanapima vipimo vyote vinagoma. Unasema huyu mtu mzima, lakini mkimwangalia amevimba mamiguu, amevimba sijui mamikono, amevimba kila sehemu, ila wakipima vipimo vinakataa. Maana magonjwa mengine hayaonekani kwenye microscope. Hayaonekani. Hawepo jitu pale ambaye anasema Baba katika jina la Yesu, what is this? Alafu awaambia hapana, hapa kuna 1 2 3. Labda ametenda dhambi huyu ndio maana imekuwa hivi. Shetani akapata nafasi ya kumpiga. Au labda ni hivi na hivi. Anaweka mkono kwa jina la Yesu, funguka, nenda nyumbani. Lakini leo hii wa Pentecost wakisikia tu nguvu za Mungu, wanawaza tu basi tunene kwa lugha kama vile tunashindana kama trekta huko kanisani, tujipinde basi yakapa. Hamna hivyo, tunene ndugu yangu. Tunene sana, tupasuke. Lakini tupasuke tukiwa na mindset kwamba Mungu anapotupa zile nguvu, tukawe mashahidi kwenye kila eneo. Kwenye mitandao ya kijamii huko, kuwa shahidi kwa kuposti mambo ya Mungu. Watu wengi leo hii wako busy na mitandao, lakini kuna kajenzi kadada kana nguvu za Mungu za kunena tu kwa lugha, na kanajipiga picha ya nyuma hivi, alafu kana posti huko kwenye mtandao. Sisi inatusaidia nini? Inamsaidia nini ule asiyemjua Yesu? Si ndo anaona umeka na kanyimbo kako pale, nataka waji uwe mimi bila wewe siwezi, na bado kimoyo moyo wanakudharau, wanakutukana. Bila Yesu hawezi, na anatupostia vitu vya ajabu.
Kila siku status umekazana na memes za mapenzi. Hakuna mwanaume mwanamke mmoja. Na umeokoka. Na darasani kwako wanakujua umeokoka. Na kuna watu wenzio wa fellowship upo nao kule. Wengine hata hawajasimama kiroho, basi ndio walikuwa wanakuona ndo dada yetu wa fellowship. Wakikuangalia hivi wanasema hapana. Kama maisha yenyewe ya Pentecost ndio hivi, hawamwoni Yesu ndani yako. Kwa sababu hujajua kuzielekeza nguvu za Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Nguvu za Mungu zinapaswa ziathiri maisha yetu ya kila siku. Nguvu za Mungu hazitakiwi kutupeleka kushindania madhabahu, yani mchungaji anipangi. Inamaanisha haoni kwamba mimi na kitu. Haoni nina kitu, mchungaji ananidharau, asikii kwamba sauti yangu nzito nikishika maiki. Hatutakiwi kufikia huko. Ila nguvu za Mungu zinatakiwa zitupeleke pointi ambapo watu wakituona tunavyotenda mambo yetu wanasema hakika hawa watu wana Mungu ndani yao. Hawa watu wanamjua Mungu wao. Sababu Biblia inasema wao mjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinatakiwa zitupeleke kwenye kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe shahidi wa Mungu. Kwenye kazi yako hapo, hautumii ndumba lakini cha moto wanakiona, wateja wote wamefurika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe, wote wanaumwa malaria. Yaani kama sasa hivi DIT pale Aiseni inatembea malaria. Yaani wale mbwa pale ni mbwa na ghadhabu. Mbwa na hasira kali. Kwa ukipita hapo, huyu kalala malaria, huyu kalala malaria, anauma malaria, huyu amepigwa na malaria. Bwana Yesu asifiwe. Wakuone wewe uumwi, alafu wakuulize mbona wewe uumwi? Alafu waambie nilie ndani yangu, ambaye yuko ndani yangu na mimi nakaa ndani yake, sisi hatuumwi. Kwenye ukoo wetu huwa simba wa kabila la Yuda huko hatuumwagi huku. Huku ndani ya Yesu huku ni kwenye mji ambapo hakuna magonjwa huku. Njoo na wewe uonje ya kuwa Bwana ni mwema, anaweza kukufanya usiume. Hapo nani atakaye kataa? Kana vijana wenzako kila wakikao wakisikia simu zako unazoongea wewe, unaongea tu mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiukaa pale muda wote unasikiza mahubiri, unajifunza, uko busy unasoma Bible. Wao wako busy wanapiga stories za connection, kuangalia mavideo ya ngono, kujichua, sio habari za wanawake. Wao upigi hizo. Wanajiuliza huyu ni mtu wa aina gani? Ni kijana wa aina gani? Alafu unawaambia mimi siishi hapa mnakoishi nyie. Mimi kuna sehemu naishi huko panaitwa ndani ya Kristo. Huko kuna viumbe vipi ambavyo wenyewe havifanyi masturbation? Huko kuna viumbe vipi ambavyo wenyewe haviangalii pornografia? Haviangalii. Huko haviko busy kupiga stories za mabinti. Huko viumbe vilivyopo huko havijadili makalio ya mabinti. Viumbe vilivyoko huko vinatafakari ya juu kwa aliko Kristo. Viko vinawaza mambo ambayo yamefichwa watu wenye akili hawajayaona, wanawaza mambo hayo. Dhihirisha utukufu wa Mungu. Kuwa ambassador wa Mungu. Kwa kuonyesha kwenye kila eneo ambalo uko, mpaka watu wajiulize huyu ni mtu wa aina gani? Mpaka wakufuata wakuulize wewe siri yako nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Dhihirisha mpaka uitwe mchawi. Wewe hujaitwa mchawi na umeridhika. Mpaka wachawi wakuite mchawi yani. Wale ambao unafanya nao biashara wanatumia uganga mpaka wakuulize, wewe mganga wako nani? Afu ambie John waonyeshe mganga wangu. John waonyeshe mganga wangu. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Kwa maana ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipi? Hivi viumbe vipi huko ndani ya Kristo havina hasara kwenye biashara? Kaa pale huko ofisini kwako, hauleti hasara yoyote ofisini pale. Hata kama hiyo ofisi inapigiwa manyanga usiku, lakini sababu kuna chuma kimoja kimekaa pale, tangia ufike, ofisi haina hasara. Siku zote ambazo wewe upo hakuna losi. Siku ambazo upo wanabagazwa na kubanangwa pale. Losi kila sehemu. Mpaka wajiulize wewe ni mtu wa aina gani? Mbona ukikaa ofisini hatuoni magepu? Lakini ukiwa haupo gepu kila sehemu. Alafu unawaambia njoni waonyeshe siri. Kuna mtu ambaye nimembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nguvu za Mungu wewe, ili ukawe shahidi wa Mungu kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo la maisha yako, nenda ukawe shahidi. Nenda ukawe shahidi madhabahuni kwa kuwa mhubiri ambaye unakataa dhambi. Kwa sababu hapa sio nguvu ya Mungu tu ya kudemonstrate anointing, pepo toka, alafu pepo toka, ukitoka hapo na wewe unaenda kutoa maneno ya kumtongoza binti. Maneno ya kumtaka binti ulale naye. Yanakutoka tu kilaini. Pepo anatoka na wewe maneno ya kipumbavu yanakutoka. Sio hivi. Uwe na nguvu ya kuendo mahisia yako. Uwe na nguvu ya kusema hapana. Hapa mchungaji wangu anioni,
hapa kiongozi wangu wa fellowship wanioni, hapa mama yangu wanioni, hapa baba yangu wanioni, lakini uovu mkubwa namna hii siwezi nikaufanya nikamkosea Mungu wangu. Hiyo haisemwi tu na kila mtu, inasemwa na mtu mwenye nguvu ndani yake. Kwa nguvu ya Mungu ikakufanya kuwa shahidi wa kuishi maisha matakatifu. Kila eneo watakapoangalia waseme huyu jamaa na Mungu. Huyu jamaa na Mungu. Yesu asifiwe sana. Unaposikia nguvu za Mungu wewe usiwaze tu lini mchungaji wangu atanipa nafasi na mimi nionyeshe pale madhabahuni. Lini mchungaji wangu, lini nauliza lini? Mchungaji wangu lini atanipa nifungulie nipasue. Kanunua madhabahu hiyo. Hajakuletea wewe uipasue. Yesu asifiwe sana. Kwa akili yako ifunguke kijana mwenzangu. Waza, unafanya mambo makubwa. Yaani hata kama ndo kwenye eneo la injili, jaribu kuwaza. Wewe ni mhubiri kweli wa injili. Mungu kakufanikisha, una pesa. Unachukua eneo lolote unataka kufanyia mkutano. Unaweka mziki ambao ukiupiga hapa, Ilala yote inatikisika. Wanajua kuna sehemu kuna tukio. Hasa tunarizika na kaspika kamoja. Tumeweka kwenye bonge la uwanja wenyewe, alafu tunasema Bwana ni tegemeo letu, Bwana ni kimbilio letu. Na moja wapo ya roho mbaya, ndugu yangu, nakwambia unapaswa kuichukia, ni roho ya kuridhika. Kwenye kitu chochote kwenye maisha yako ukiridhika tayari kimekuwa cha kwako. Yaani hicho kimekuganda. Ukiridhika kwenye umaskini ukasema tu hatukuja na kitu, hatuondoki na kitu. Kwa hiyo hata nikiwa sina chochote, sina hela, basi tu kwa sababu nina Yesu moyoni yatosha. Utakuwa na Yesu, utanena kwa lugha, wewe utajaa roho, utalia. Na ukitoka hapo madeni kwa mangi yamejaa mpaka unaogopa kupita mtaani kwenu. Yesu asifiwe sana. Mimi nataka ndugu yangu leo nimekuja tu nikufungue akili. Akili yako hiyo ifunguke. Yaani kuwa na nguvu za Mungu, lakini zikabadilisha maisha yako kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo kuwa mhubiri, lakini mhubiri mwenye mguso. Sio kila mtu ukimuuliza anakimbilia mimi mwalimu wa neno. Mimi nafundisha neno, akijua kufundisha neno ni ile tu uje pale, fungua hapo kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 1. Kisha nikainua macho yangu. Sasa inua macho na wewe. Sio kufundisha hivyo. Sikiliza nikuonyeshe. Biblia inasema hivi. Kuna sehemu walikuwa wamekaa walimu pamoja na manabii. Hao walimu ndio kina Barnaba. Lakini fuatilia mambo walioyafanya hao walimu ambao unawasikia kwenye Matendo ya Mitume. Fuatilia mambo walioyafanya walimu wenzako ambao unajiita mwalimu wa neno. Mimi kuna muda natafakari poa, anafika mahali anasema, ndugu zangu msiwe walimu wengi, hukumu yenu isije ikawa kubwa. Kwa nini wengi mtakimbilia hapa mtazani kuwa mwalimu ni basi tu kuingia sehemu na kufundisha, basi fungua kitabu cha hivi na kuwakoromea watu na kuflow, basi una connect tu maandiko hapo, turudi hapo turudi hapo na kufunika kitabu. Ukitoka hapo tu mwenyewe na wewe una hata nguvu ya kusema hapana kwa binti yani. Toka hapo ukipigiwa simu na binti unalegea, utafikiria mkate umeingizwa kwenye chai. Hapana. Unatakiwa uwe mwalimu kwanza, mwalimu wa kwanza maisha yako binafsi. Yaani sisi tukuangalia unavyoishi tu brother, hataki uongee chochote. Unavyoishi tu unasema kia nani huyu jamaa anamjua Mungu. Huyu jamaa anamjua Mungu. Yaani tukuangalia tuseme kabisa huyu jamaa sio ni kijana lakini sio kijana kama sisi. Kwa kukuangalia tu unavyoishi. Huyo ni mwalimu wa kwanza, mwalimu kupitia maisha yake. Ngoja nikuonyeshe, let me show you something. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza, Biblia inasema, kitabu kile cha kwanza nilikuandikia Theofilo, katika habari za mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kuyafundisha. Kwa mwalimu wa kwanza anafanya. Tunavyomwona anavyofanya. Sisi vijana wa Gilgal Revival Church, watu wengi wanasemaga vijana wa Gilgal Revival Church, tukiangalia wengi wamewaka. Sisi wengi kwanza shule ya utumishi tunajifunza kwenye utumishi wa baba yetu. Yaani sisi tukimwangalia tu baba yetu anavyofanya, hahitaji tena kukaa chini atufundishe. Yaani ukija ibada ya Jumapili tu, ukaangalia mzee anavyofundisha neno, ukaangalia mzee anavyooperate kwenye karama za Roho Mtakatifu, ukaangalia mzee anavyofanya miujiza pale demonstrate Mungu, hauhitaji tena kufundisha chochote. Ni kutoka tu pale prayer point unazo,
pa kujikosoa unapo, yani haihitaji tena darasa lingine, kwa sababu mwalimu wa kwanza anakufundisha kwa kile anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu wa kwanza anakufundisha kwa kile anachokifanya, atakuchukua atakuweka wewe, niangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najifunza kwa mentor wangu brother Paul Everest Koba, na hichi nachokuambia nimejifunza pia kwake, nyumbani kwake, hata hapa nipo kwake. Moja ya kitu nimejifunza kwake ni how anavyokeep maisha yake binafsi na Mungu. Hicho hauhitaji akufundisha, ukikaa naye unavyoona anavyoishi tu, wewe tayari umeshajifunza. Anatakiwa kufundishe mtumishi, anatakiwa aishi hivi. Ukikaa naye tu siku 2 siku 3, kama kweli unataka kujifunza, utajua tu, aha, mimi nazinguaga hapa, mimi nikikaaga nafanyaga hivi, muda wangu mimi kinafanya hivi, lakini yeye anafanya hivi, kwa kuona. Kabla hajaja saa ya pili ndo akaanza kukufundisha sasa mambo yako hivi yako hivi yako hivi, lakini wewe mwenyewe tu ulivyoona tu tayari umeshajikosoa, tayari yani usapata somo yani tayari. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza anatufundisha kwa matendo yake, kwa matendo. Na mimi nikwambie ukweli, katika kitu watu wanakitafuta sio maneno yako, sio maneno yako tu. Nataka nikwambie leo nitakuonyesha aina 15 za upako. Upako wa kwanza upo kwenye kitabu cha Mwanzo, unajua huu hujawahi kuona. Sio hivyo watu watakavyokuelewa, sio kuwa na mafunuo rundo hivi. Cha kwanza sisi ukishaongea ukishuka watu tutarudi tu hivi, tutasema sawa, yule brother anafundisha. Tutaanza kudili na maisha yako, huyu brother anaishije. Cha kwanza hicho. Walimu wengi wanakimbia mimi mwalimu ili afiche tu maisha, hataki kuomba, hataki maisha ya ibada, hataki kukaa na neno, hataki kufunga, amtafute Mungu, akutane na Mungu kwa kisingizio cha kwamba mimi ni mwalimu. Hao walimu waliambiwa usitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa uwezo. Wewe hutaki kukaa na Mungu, upokee nguvu za Mungu, unajitetea ameeticha. Mwalimu wa pili ni mwalimu anayefundisha, ukiachana yule anayefundisha kwa maisha yake, wa pili anayekufundisha kwa matendo. Yaani anataka kufundisha how to prophesy. Anakuonyesha ukitaka kuprophesy fanya hivi, fanya hivi kwa mfano, alafu anaanza kukuambia mambo yako. Huyo anakufundisha kumbe hii prophecy ni vitu vipo, sio imagination, ni vitu unajifunza, ni bonge la darasa hilo, kuliko angeza kufundisha aina 10 za prophecy. Lakini kuonyesha hii inaenda hivi. Okay. Anakuonyesha kabisa. Ukitaka kuchannel anointing, labda unataka kuruhusu upako uende sehemu fulani ukafanye kitu, labda ukamchukue mtu ambaye Mungu amefunua neno la maarifa kwako, unafanya hivi, unafanya hivi, alafu anakuonyesha kinatokea kile kitu. Kwa wewe kuona anavyofanya yeye. Kiwete anainuliwa hivi kwa kukuonyesha anavyoinuka, kwa yeye kumuinua. Anasema mambo yale ambayo Yesu alianza kuyafanya, alafu ndo akaja kuyaongea. Leo unakimbilia kuongea, ndio maana unawahubiri watu wewe masaa mawili, umepewa masaa mawili unaongea risali moja na dakika 50. Alafu zile dakika 10 unasema simama sasa tumuone Mungu hapo. Tumuone Mungu, unaanza kutufokea. Hamko serious vijana, maanisha omba wewe. Unatufokea. Utufundisha risali moja kabisa na dakika 50. Sisi tumesha take attention, tunasubiria kabisa tuone Mungu akitembea. Alafu zinafika zimbaki dakika 10 za kumuona Mungu akitembea, unaanza kung'ang'aniza kujaribu kumuonyesha Yesu. Lakini ungekuwa a real teacher, ungefika kama Yesu anafika sehemu anaponya kwanza. Anaponya kwanza, alafu anawafundisha. Yesu anafika anamfufua Lazaro. Kumfufua tu Lazaro ile ni bonge moja la darasa. Yaani darasa tu, yaani muujiza ni darasa. Kwa mwalimu sio kuwa dhaifu rohoni. Being a teacher ni kutuonyesha sisi njia. Tufundishe true worship kama wewe ni mwalimu. Kwa kukuona wewe yaani ukitaka kumwabudu Mungu akashuka, unaabudu hivi na tuone ashuke. Huyo ndo mwalimu. Ukitaka kumfufua maiti unamfufua hivi na tuone maiti wanafufuka kwenye ibada zako. So anatufundisha njia 100 za kufufua maiti. Kama mzee Gwajima yule mwalimu wa kufufua maiti, kwa sababu unaona maiti wanafufuka. Yule anakuja kutuambia njia 10 za kufufua maiti. Alafu ukimaliza hapo unasema Bwana Yesu libariki neno lako, amen.
mwenende kwa amani ya Bwana. Mtu ache bwana. Wewe sio mwalimu. Wewe sio mwalimu. Wewe sio mwalimu. Nenda kamuulize Mungu vizuri, ndugu yangu, wewe sio mwalimu. Tufundishe kweli. Kweli tuone kabisa huyu anavyoishi, anavyotufundisha nguvu ya utakatifu. Huyu brother anatufundisha kweli maisha yake. Huyu sister anatufundisha kweli tupu huyu. Ndio maana wewe ni mwalimu unafundisha watu lakini hawana badiliko. Roho Mtakatifu leo kuniambia kitu kinachombadilisha mtu ni maisha ya mhubiri. Nikakaa nikamsikiliza vizuri. Kivipi? Akaniambia conviction power, nguvu inamfanya mtu ageuke, labda okoke au aache zinaa, inatokea kwako. Anapokusikiliza kuna roho inatakiwa imuingie ikamfungue pale alipofungwa. Lakini kama wewe ni unaongea tu madhara 100 ya zinaa, ukishamaliza kufundisha madhara 100 ya zinaa, wewe mwenyewe unasema Yesu nionee huruma, hisia zimenizidi, unaenda kuoa sabuni mle ndani. Hakuna anayeniona hapa, nitatubu. Ukija kufundisha inawezekana tu ukawa unajivutia matatizo wewe, au ukaendelea kufanya watu wakaendelea kuwa wabaya zaidi kwenye hilo eneo. Yaani kama alikuwa anajichua kwa siku mara moja akaongeza mara ya pili, wewe ndio umemsababisha, unaendelea kuharibu mwili wa Kristo. Kwa hiyo nguvu za Mungu, tunapozungumzia nguvu za Mungu, ziathiri kila unachokifanya. Kila unachokifanya, yani kila mtu akija akitafuta hivi, wamuone Mungu. Wamuone Mungu. Ni muhimu sana kuwa na nguvu za Mungu. Lakini nguvu za Mungu zenye msaada wa mtu. Leo nimefundishwa na mentor wangu, na mimi wewe nikufundisha, ni nguvu ambazo zinatoka kwenye upendo wa kumpenda Yesu. Yaani kama umpendi Yesu lakini unapenda nguvu zake, zitakuharibu. Ndio maana tuna vijana ambao wana demonstrate upako, toka pepo wanachemka we. Alafu akishuka tu hapo anaanza kuchukua namba za mabinti. Anachukua namba za mabinti. Usiku anaanza kuwachatisha upumbavu. Akija tena kesho anainuka tu kama kawaida yake, apanda madhabahuni, anakemea pepo, toka, pepo zikitoka vile anarudi. Nguvu za Mungu anazo kweli. Anazo kweli, kwa sababu Mungu akupa kitu. Mungu ana tabia chukua lete. Anakupa kinakaa pale. Lakini kweli umpendi, inakuharibu wewe. Unakukata wewe. Kwa sababu umependa vitu vya Mungu, hujampenda Mungu. Ukivipata utamwacha Mungu. Lakini ukimpenda Mungu na ukajua Mungu ni chanzo cha kila kitu kwangu, hata ukipata vitu vyake huwezi mwacha, kwa sababu unajua nikimwacha yeye nimeacha chanzo ya vyote nilivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu pia zikaathiri ufahamu wako. Ukawe na mawazo yenye nguvu. Ukawe na uwezo wa kubuni mambo makubwa. Hata siku tuna mtu ameokoka, anamwambia nikupe mtaji shingapi? Ukinipa 50,000 utakuwa umenisaidia sana. Ameokoka huyo. Anawaza mambo madogo, hana nguvu ya kufikiria. Kwa nguvu ya Mungu ufanye uwe mbunifu. Soma kile kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 35 na sura ya 35 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema nimemuita Bezaleli na nimemjaza roho ya maarifa katika kazi zote. Ujuzi wa kila aina na kubuni kazi zote. Amekujaza huyo roho ndani yako. Ameziweka hizo nguvu ndani yako. Demonstrate. Ukikaa sehemu, toa idea strong. Toa mawazo yenye nguvu. Tofauti na ambaye hajaokoka. Aonekane Mungu wako. Pale unakuwa shahidi kwamba aliye na Mungu hawazi upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani nguvu za Mungu zikayaathiri maisha yako. Lakini angalizo, kama unatamani kuwa na nguvu za Mungu, mpende Mungu. Pende Mungu. Haswa kule ambapo hakuna anayekuona, hakuna anayekufuatilia. Ikatae dhambi. Ikatae dhambi. Yaani hakuna anayekuona. Ni kweli utatubu. Huko mwenyewe unajiambia nitatubu. Ni kweli utatubu. Na hakuna anayekuona, lakini ndugu yangu, weka agano na wewe. Jiambie, I will never disappoint heaven. Sita ikatisha tamaa mbingu kwa maisha yangu ya sirini. Ila Mungu atakaponitafuta sirini, atanikuta kwenye nafasi yangu. Unatoka kila siku, Mungu anauliza Adamu uko wapi? Anakuja anauliza mtumishi wangu Joni uko wapi Joni? Uko wapi?
nataka nikutume kwa kazi kubwa, lakini sikuoni. Uko sirini ulipo, ambapo mimi nilitarajia uwe una madhabahu imara ya maombi, madhabahu imara ya neno. Huko umeshachafua. Huko kuna vilio vya wanangu. Umewabebesha mimba na ni mtumishi na umewakimbia. Umewachezea, umewafundisha kutumia vizuia mimba ili wasibebe ujauzito wako, ili wasikuaibishe kwa kuwa ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunza utakatifu, mpende Mungu. Pende Mungu. Mpaka Mungu mwenyewe ajue kuna mtu anipenda. Mbinguni huko jina lako litajwa tu. Malaika wageuka wanasikia tu David Masao, David Masao. Wanajiuliza David Masao nani? Twendeni huko duniani bwana tukamwone huyu nani anafanya nini? Tukafanya naye kazi. Bwana tajwa sana huko mbinguni. Ndio Yesu anasema mitume wanamfuata wanamwambia, "Mwalimu, mapepo yametutii huko, magonjwa yametutia." Msifurahi kwa sababu pepo wamewatii. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Yanasomeka tu heaven huko. Mnaleta furaha mbinguni. Majina yenu yakitamkwa huko, furaha inakuwa kubwa. Mpende Mungu, kuwa akili kwa namna hiyo. Kuwa akili kuanzia sirini kwako. Kuwa akili wa Mungu kwa kuamua kijana kusema no. Sijaoa, sina pete mimi iliyothibitishwa kanisani. Sije geto kwangu, nakuja kufanya nini? Nione tu mimi kama kaka yako. Nione mtumishi wa Mungu, inatosha, sijakuvalisha pete madhabahuni wewe. Unakuja geto, nije geto kukutembelea, brother Masao, nije geto kukutembelea, uje kufanya nini wewe? Uje geto wao mimi kuchukua nini? Uliweka hazina yako huko. Huyo hajakuvisha pete, muone tu kaka yako, muone dada yako huyo. Mungu ajue kweli kuna mwanangu ananipenda. Huwezi kujitia unajisi kwa sababu ya binti, huwezi kujitia unajisi kwa sababu ya mkaka. Basi Mungu atakupaka mafuta. Ngoja nikusomee andiko la kumalizia hapa. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Andiko la kumalizia hili. Tumalizia hapo na Mwenyezi Mungu akayasaidia maisha. 16:9 Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema 16:9 Wakorintho wa kwanza. Anasema kwa maana sio hiyo. Hii nimefungulia mlango mkuu. Paulo anasema kwa kuwa umekataa uovu, mimi nimekupaka mafuta ya shangwe, naam, kuliko wao wote. Kwa sababu ya ukataa nini? Uovu. Umekataa maasi. Umekataa kumwasi Mungu. Anakupaka mafuta ya shangwe. Atakupa nguvu ambazo wengine hawana. Atakupa akili ambayo wengine hawana. Atakupa hekima. Ukimpenda Mungu, one of the powerful weapon God will give you, He will give you wisdom. Wisdom. Na hekima itakuweka mbele ya wakuu, mbele ya wafalme. God bless you. Ruhusu nguvu za Mungu. Usimlimiti Roho Mtakatifu ukamwacha akawa roho wa shandarababa ukaishia hapo. Shandarababa kweli, alafu kutoka hapo ka demonstrate authority kwenye kila eneo Mungu alilokuweka. Hapo Mungu atatukuzwa na wewe. Eneo mama la kwanza kudemonstrate, ndugu yangu, eneo la utakatifu. Demonstrate authority juu ya dhambi. Sisi tulio na Yesu tuko juu ya mambo yote ikiwemo dhambi. Yesu asifiwe sana. God bless you. Have a good time, have a good night. Mungu akulinde, akutunze hadi kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Haleluya.